So ni wote mmesikia hizo allegations zimetokea sahi, na the reason nimeamua ku respond ni juu, yani unajua, nashangaa venye mtu anaweza kaa chini aone, yani angalie tu venye anaweza rudisha mwingine chini. Juu mkiangalia hii story yote, those are serious allegations, unaona. Na venye anasema yeye ni mtu mzima, na amwezi niambia kitu kama hiyo ili happen hivyo, na kusema yenye sahi hadi anaongea ana fake machozi, yani kwa sababu anashindwa hata explain ya bwana yake aje, unaona. Na hii issue yote I think inaletwa na diss track yenye walidhani ati wametajwa ndani. Na personally I don't think it's a good thing that mgeto tu ametoka mahali amepiga hasoli yake safi, amefika penye amefika, and then wasewa na try kumpull down, unacheki hiyo ni nini sasa? Surely hiyo ni nini? Kitu penye imefika sasa imekuwa serious. Bifi yangu na bwanake ijaanza sasa hii, imeanza kitambo. Alianza tu kukuwa snitch, ilikuwa tu nikifanya kitu, sijui ni explain aje, but whatever is happening right now si kitu ya kawaida na si kitu ndogo, na kama itakuwa addressed the right way, naona inaweza end up kuumiza mse, unaona. Udema anasema dia kwa gari kaspidiwa, ati wasichana wengi, ati kuna so many untold stories za wasichana. Mbona angetokea time aseme, like what is wrong with people? Why do people lie so much? Alafu it's funny that mwanamke akitokea danganye tu kuhusu mwanaume inatreatiwa ni kama ukweli, just because mse ni mwanamke ama mse ni dem. It's not fair, unacheki, si fair. Now whatever these people are plotting, si poa. Na kuna saying moja hapa, tulikuanga tu tunapenda kujoke na wenzangu kama kina DK na kina nani. Nakumbuka hapa tumekuwa tukijoke kwa studio for a very long time, ile unaweza joke na mse anasema eh, buda uki ya kama dem kwa gari una eh, wewe unajua una speeding hiyo gari. So ni funny venye hiyo kitu mimi na DK huwa tunajoke nayo hapa, wananitukana nayo, ndio the same thing. How? Na DK sahi anawakana, mbona the same things tunaongeleanga tu ku make jokes, ndio vitu dem anasema, alafu niaje sijui anatoa machozi wapi. But babangu Paul Radido kule yuko, niko sure haja settle, yani roho yake haja settle, lakini ana venye mtoi wake anafanyiwa, unacheki. Me the reason na kuanga kichwa ngumu ni kwa sababu ya vitu kama hizi, people take advantage, unaona. Na seek to poa, and I said this before, mimi ni mtoi wa mtu tu kama wewe. Wewe ni mtoi wa mtu, mimi ni mtoi wa mtu. So wewe una try kuni pull down, itakusaidia na nini? Tell people the truth. Ambia bwanako ukweli. Stop beating around the bush. Ukisema uongo, uongo itasaidia na nini? Why are you lying? Mbona unatumia jina yangu? Why are you making me look bad mbele ya wasee? Mimi sijaongea hivi na so much pain. Wasee uongea tu, but naacha ina slide. Sawa, me I have a lot going on. Unasikia? Mimi mnezona mimi uko na vituko zangu, but hizo vituko zuu nisaidia mimi, because nikiangalia kule nimetoka, napatia God the glory. Nikiangalia life yenye niko na penye God amenitoa, hata sasa hivi venye tunaongea, watu wangapi hapa wanajua madhango amekuanga msiki for almost 19 years sai? Watu wangapi wanajua na mimi uko tu nimenyamaza? Babangu alikufa na kansa, mimi uko tu nimenyamaza. So now, mimi mwenye God alinisaidia, mimi ndio niko hapo, at least naweza provide ya mamangu, naweza mfanyia mbili tatu. Mtu mwenye anatrai kuficha aibu anatokea na kuniharibia jina. It does not make sense. This is not fair. Na hapa tasema story ya, oh, nitaenda kotini, nitasu. I will not do that, because I know what you people are doing. And it's not fair. You cannot do that, manze.
Sit your husband down. Mwambie nini ili happen. Stop lying. Na najua hii kitu imeplotiwa. Nikojua hii kitu imeplotiwa. First, ase waliona nimetoa album. Waka song. Ndiyo. Of course, akitoa song ingechukua attention yote. Because ajai imba then ingeka amefanya kitu. So attention yote ya album ingetoka iende kwa. Sasa venye wameona ni kama vitu zinakuwa ngumu, bado I'm just giving out music, bado kuna hiyo attention kwa album na wanatry kuficha aibu. Ndio sababu wamekaa wakasema, waone waseme mimi nili rape. Do I look like a rapist? Surely. Kwani wasichana wangapi wamejaa hapa nje wenye wanani DM? Wasichana wangapi najuana nao? Kwani nani mimi sasa nikae chini niseme wewe na kurep? Surely. Sometimes ni poa tu before mtu aongee, fikiria hiki tunaenda kusema itaacha impact gani kwa life yao mtu unaenda kuongelea. Industry ni industry. Kuna madis, watu wanaweza disiana, but ikifika kwa vitu kama hizi mpaka una fake kilio. Angalia kwani akifanya nini analia, akifanya nini analia. Ikafika kwa wisdom, anyone to wisdom, si alikuwa na wakati. Hata yeye ilikuwa ikifika kwa interviews zingine analia. Sasa imefika ni hata yeye amefunzwa kudanganya. No, mimi naye nimekataa. You need to tell people the truth. Stop lying, manze. Mpaka unaambia madema that there are so many untold stories. Oh, mjitokeze. Wajitokeze waseme nini ama wafanye nini? Mbona unadanganya? Ah. Hii story najua niko peke yake hapa. Na nyinyi wote mnajua nani yako behind it. Kwani industry imefika hiyo point? Imefika point yenye tunaekea na mizigo kama hizi ndio, yani unataka kuona ndugu yako ako chini ama dadako unamkanyaga na kila kitu uko nayo. Wewe kama unajiamini sana, si ufanye tu muziki yako, fanya vipindi zako tu na uendelee. Mbona maisha ya mtu mwingine inakuhusu? Do you know how many people wananitegemea ama wananiangalia mimi? Nyi maisha yenu ni ya vipindi. Nyi pigeni vipindi zenu. Achaneni na maisha yangu. Bado nashangaa vile umeweza tu kulia na unalia uongo. This is so unfair. Hawezi do hivyo manze. Alafu nasema untold stories. Untold stories. Hii mbona hizi like a month ago nimekuanga okay na kwa okay. Mbona after hii this imetoka ama whatever yenye mnadhani ni nyinyi, mbona ndio unakuja na untold stories ati pozea nifanye hivi na hivi? Unafanya hivyo kucover up kitu iko kwa hii song, kitu imesemekana hapo. Juu niko sure ulipatiwa questions kwa nyumba, we mbona hivi na hivi? Hii hebu niambie, pozea hizi ongea tu hivi. Ambia tu bwana yako ukweli bana. Nyinyi wenyewe ndio mlinichimba, mmekuwa mkinichimba na ninanyamaza. Mimi nilikuwa nashughulika na album yangu hata siko na mind. Mkaanza kuni mind tu kichini chini. Sasa hii imefika point hadi mnataka dunia mzima yani inichukie. For what? Why? What have I done to you? Tell people the truth. Because kama nakumbuka, na nakumbuka vizuri, hiyo day enye nilikuja kukuchukua, ulikuwa Great Wall, ulikuwa unaishi Great Wall Gardens, sio Kimau. Tulipatana Instagram, unasikia? Instagram, nikakutext. Actually, ulikuwa una dance song fulani, I think, yangu. Hapo ndio tuliongea, ukanipatia namba, nikakupatia namba. Kama nadanganya mbele ya mama yangu na watoto wangu, kitu ifanyike, I swear. Uli nipatia namba na tukapatana that same day. Su ambia tu watu ukweli, ambia bwanako ukweli kitu ili go down. Why you lying bana? Stop lying. The same way
Ah, you stop, stop that, manze. Si poa. Hizo allegations ume make ni serious. Na venye nimesema mimi, nitaachia God. Unacheki, nitaachia God. There's a reason Pose anakuanga tu hata na hiyo kichwa yake mbaya na hizo kelele zake. There's a reason God anakuanga ameshikilia Pose. Unasikia? Na if at all kuna ukweli kwa hizi vitu zote zimekuwa ziki happen, by now God angekuwa amesema haya hapana, uwezi shinda ukifanyia watu wangu hivi. But because God anajua ile vita inaendelea hapa kwa industry. Unaona? Sipo, and I'm not happy about it, but ni sawa, unaona? Kuna wale wase najua wata amini, but whatever unasema kama rape, that's a big lie. Yani that's a big lie, misijai rape mtu. That is a big lie. Tell your husband the truth. Mwambie ulilala kwangu na kitu ili happen. Hiyo time. Whatever allegations umeniekea, si za kweli na unajua. And I repeat, si za kweli. Na nimeswear, nimeapa na jina ya mamangu na watoi wangu wote. Mimi sijawahi attempt kukurepu wewe. Ulinipatia namba, IG, hiyo time. Na ni time ya kitambo. So sijui hata mbona ungeambia tu msee wako kweli. Na nakumbuka hata wisdom, kuna time nilimuuliza. Ama wisdom kama nadanganya aseme. There's a day, kuna time hata ulikuwa na ulikuwa salon. Ayendema hapo kando kulikuwa na salon fulani. Nika kukon, nika kuliza. Hey, uko hapi, imekuwa siku mingi. Naeza kuona ni kugote. Ukasema aje, saa unaeza niona. Ukaniambia uko salon. But yo siku something came up. Na nilikuwa na wisdom. Ulikuwa loudspeaker, wisdom alikusikia. So so unfair manze. Why are you lying? Wiz nilimuuliza time fulani. Juu mimi na wisdom relationship yetu yani ni kama brother tu na yani black brothers. So nili open up kwake nikamwambia, "Hey Wiz, huyu dem kuna kitu going down to shake one thing but ilikuwa kitu ya actually less than 24 hours." Nikamwambia akashtuka. Like 2 months ago ama sijui ni 3. Wiz alitokea tu from nowhere akaniambia, "Eh, by the way Buddha, ule dema ni confirmia ile kitu." Akaniambia hata ajui li happening yaje, but haezi taka so and so ajue. Unasikia? So wewe stop lying manze. Stop lying. Na hiyo pia umecheza, like I said. Mimi nimekusamehea, but sipo whatever umefanya. Unataka sympathy kwa Wakenya, sympathy na uongo. Vitu mmezo ya kunifanyia kila time mnanifanyanga hii, mnanifanya hii, mnanifanya hii, mnanifanya hii. Acheni hizo manze. Kwani ni makosa yangu mi kuwa penye niko? Ni makosa yangu kuwa niko na uwezo ya kufanya kenye naeza fanya? Inawauma to a point yani, manze, you need to stop that. Na nikuambia, you see kenye unafanyia mtu sahi, God forbid, but whatever unafanyia mse sahi, maybe wae yezi kuaffect sahi, but ukumbuke wae ni mzazi ukona watoi, like I said, God forbid, isikuje izunguke hapo. Sahi, you can fool people, juu, watu wataamini easily, because Pose anakuanga, oh, Pose amefanya hii, Pose anafanya hii, mbona always inakuanga tu Pose. Anyway, like I said, hizo allegations zako, sijui umezitoa wapi, but that's a big lie. Kitu tu naomba Mungu ni I wish ningekuwa na messages. But niko sure, unatumia the same number tulikuwa tunatumia kucommunicate. Na niko sure Safaricom iko na, hiyo inaitwaje ni database ama data whatever. Safaricom iko nayo, inaweza ingia kwa calls, na inaweza ingia kwa messages between mimi na wewe ama calls between mimi na wewe. So kama uko sure ni ukweli, nataka tu tuende kwa data ya Safaricom, whatever, to call Safaricom, waangalie hizo numbers mbili. Communication ishaikuwa hapo. Cause hii naye nimekataa, this time hamtanitumia. Unaona? So to handle tu kitu professionally na venye inafaa. Mimi hata si nataka hiyo ukweli itoke sahi ndio nikulete noma zii. Mimi si mtu wa aina hiyo. Yani nataka tu uambie watu ukweli. Anyway, najua uwezi uambie ukweli after kufeka hadi kilio manze.
si poa. Hizo miaka zote zenye umekuwa kwa ndoa, sasa ndio mwana unaweza ongea surely. Anyway, ni sawa, wacha tuone venye God amepanga, but this is so so unfair. Naweza kuwa na kasoro zangu, kelele zangu, but one thing naweza advise wasee, hii ni off topic kiasi, kitu tu mimi naweza advise msee ni usiumwe ukiona mwenzako anaendelea. Usiumwe ukiona unatamani kitu fulani but unaona ni kama kuna msee fulani anaweza ichukua before wewe. Zii, usiumwe, acha kama kitu ilikuwa yako itakuwa tu yako. Na kama kitu si yako haitakuwa yako. Kwa wale wajanja wanajua kitu namaanisha, wameelewa. But it's to be a poor.